acha asasi nje. Asasi wanataja nje maziwa ya asasi. Ungojo kweli. Ukitangukuta kitu. Ila ama ndogo ndogo sipenda sipenda hata. Akija hapa nimeshakunywa. Asasi. Chati, chati. Mbona sioni? Kuna mapaka hapo wewe. Wanapenda maziwa ya asasi, wanapenda mapaka tatu. Mimi nimekukuta hapa nikamfukuza. Kwa sababu yana virutubisho. Yaani wanakunywa yani watu tofauti mpaka binadamu mpaka wanyama wanakunywa maziwa ya asasi. Yana hatari, yana noga hatari. Wao kunywa paka. Paka. Mbona mdomo umechora? Mimi asubutu. Umeiba mwana. Nimeyakunywa ndio afu sijali wala nini. Asasi ina hatari, yana noga hatari. Toka.